Welcome back to my YouTube channel. My name is James and this is James Matei TV channel. Sale on the Kuboeka Na Long, where I've been brought up. Na leo nimetembelea msanii mmoja mkali sana, anaitangwa D-Tech. Tuwezikia D-Tech? D-Tech Cyber Services, eh? Jamani ule, huko? So jamaa kuna sada moja kali sana kupande za kadhiani. Anafanyanga hizi vitu. Kuna M-Pesa. Anafanyanga photocopying, printing, lamination scanning. Story na masimu pia anazijua sana. Simu yako ikivunjika, my friend, please. Huu ndio msee. This is the real deal, eh? Anaweza kupatia zile deals legit. So guys, eh? Leo nataka niwalete story moja. There are some of you guys, eh? You were not believing that my queen decided to shave her hair. So maze nataka niwalete video kadhaa kadhaa muone kweli aliamua. Anyway guys, please keep subscribing and share with your friends, eh? Usisahau to click notification bell so that wherever I post a new video, manza you are the first one to watch. Anyway guys, thank you so much for support so far. So let's watch. Tuone ile mrembo anakaa. Amekuwa super ama nimechoma. So my fans ni nyinyi.